jioni katika E-News. Ya, nilianzia ghetto. Video ya kwanza nakumbuka ya Future Janelle, tulishuti wakati tunakaa ghetto. Cha kwanza Nay sio mtata. Sio mtata kama watu wanavyohisi, kama watu wanavyomfikiria. Sisi tuna wivu wa aina nyingi. Unajua mtu mwingine na wivu tu from nowhere digital inakuchukia, no. Mashuti yanaendelea. Saa 12 kamili jioni.